Hata hug tu. Mama. Pole mtakaa. Huko. Kupoa mambo. Gai gai. Kwani uli move on ama niaje? Kwani kuna venye mnajoana nyinyi watu wawili? Nini? Gai. Mbona mnashikana shikana hapo kwa barabara? Hebu muulize mwambie mimi ni nani. Unajua mimi anaweza shtuka. Mwambie mimi ni nani. Fred is me. Hata si masona ex. So mimi nilikuwa main siku moja. Nilikuwa main. So mjasawiana, ujasawi hiyo siku. Amepita hapa nikakumbuka. Wow, long time. Mimi niko poa manzee. Yeah, mimi niko tu. Okay. Yeah. Check it out. Yeah. Tunda ku invite kwa wedding, sawa? Yeah. At wedding. Sami, my current. Sami nikuja wedding yone mali yangu ikienda. Yesu. We just invite. Wewe jamaa leta yule dem. Mano leta. Yeye ametoa mapua na kopua. Wewe usifikirie. Hapatu we have this. Allah. Allah. Allah.